Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Chema B. So guys, thank you for supporting my channel. Thank you for subscribing. Thank you for liking, sharing, commenting to my video. You guys, asanteni sana na Mungu abariki. So guys, today's video naenda kwa mog na nimesemacha nifanye intro before nitoke, nikasema acha nifanye intro na nionyeshe penye naenda, nionyeshe kazi nafanya. So naenda kutayarisha mtu kumtayarisha, kumapply makeup, kumvalisha, kumaza kwa sanduku, and nikasema acha nifanya nikirecord hii videos so that muone kenye nafanya. And please guys, support my channel, munifikisheni hata 5,000 subscribers, nitashukuru sana. So guys, I'm going to nawapostia video ya sitaoneshana sura ya mtu mwenye natengeneza, ndapiga picha nusu, but sitaonesha uso. It's not allowed kuoneshana uso, but sitaoneshana uso. Unajua sasa inategemea na familia yenye unashughulikia mtu wao, cause familia wao kikataa kusema msiposti watu wao ni sawa.